الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ndugu Islam, nawausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapoapa kwa kuapia nafsi, na aliyeitengeneza nafsi ile akaiweka akaifanya iko sawa sawa, pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anaiapia nafsi na yule aliyeitengeneza akaiweka ikakawa iko sawa sawa, na baada ya hivyo akaielekeza nafsi ile kujua mabaya yake, shari na madhambi na maovu ni yepi, na mazuri yake ni yepi. Wanazuoni wakatuambia kumetangulizwa hiyo fujuri juu ya takwa kuonyesha ya kwamba nafsi zetu hugubikwa kwanza na machafu. Mwanadamu anapozaliwa akaja ulimwenguni, nafsi yake baada ya muda hugubikwa na yasiyofaa. Na kwa sura hiyo hiyo ndiyo maana ushirika wa mwanadamu katika maasi na madhambi unakuwa ni mkubwa na mwepesi zaidi kuliko ushirika wake katika kufanya kheri na mambo ya thawabu. Kwa sababu ya tabia hiyo, na kwa sababu nafsi kwa maumbile yake inakuwa ni yenye kujidhulumu na iliyogubikwa na ujinga, ndiyo maana aya zinazofuata Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man zakaha, amefaulu, amefanikiwa mwenye kuisafisha nafsi yake kutokana na maasi na madhambi. Waqad khaba man dasaha, na amepata hasara na ameangamia yule ambaye nafsi yake ataididimiza katika masuala yasiyofaa, maasi na madhambi. Wanazuoni wakatuambia kazi kubwa iliyopo hapa ni kila mmoja wetu kufanya bidii ya kuisafisha nafsi yake, na kwamba asijisikie vibaya kwamba yeye kwenye nafsi yake amejikuta ameingia kufanya yasiyofaa, lakini kazi aliyonayo na ndiyo ya sawasawa ni kuisafisha nafsi ile ili itoke katika hali ile isiyofaa. Nafsi inahitaji kusafishwa. Ndio maana Nabii Yusuf tunaambiwa katika Qur'ani amesema wama ubarri'u nafsi, kwamba mimi siitakasi nafsi yangu kwa kuiona kwamba nafsi hii haina makosa, kwa sababu najua maumbile ya nafsi, inna nafsa la amaratun bisu'i, nafsi ina tabia ya kuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo imepata rehma kutoka kwa Mola wangu. Kwa hivyo kujikuta uko katika maasi na madhambi si jambo la kukushangaza na kukuumiza, lakini cha kukushangaza na kukuumiza ni kujikuta kwenye hali hiyo halafu ukabakia huko huko. Kilicho muhimu kwetu sisi kila mmoja wetu kufanya kazi ya kuisafisha nafsi yake, utambua kwa nafsi zetu huchafuka kwa madhambi, huchafuka kwa maasi, lakini kazi inayotakiwa ya sawa sawa. Qad aflaha man zakaha, amefaulu yule ambaye atafanya bidii ya kuitakasa nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoishi katika ulimwengu wakitakasa nafsi zao.
يقول الله سبحانه وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. إن ذو إسلام نوصيني pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu. Alimuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundishe maneno ambayo atakuwa anayasema maneno hayo asubuhi na jioni. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia: sema maneno haya: Allahumma fatira samawati wal ardhi, ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, alima alghaibi washahada, mjuzi wa vile visivyoonekana na vinavyoonekana, rabba kulli shay'in, wewe ndio bwana na mlezi wa kila kitu, ashhadu an la ilaha illa anta, na shuhudia hapana mola apasee kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, a'udhu bika min sharri nafsi, najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu, wa sharri shaitani wa shirki, na najilinda kwako kutokana na shari ya shaitani na shirki yake ambayo ananiingiza mimi au anataka kuniingiza kufanya hayo ya shirki. Akamwambia: sema maneno haya asubuhi na jioni, na sema maneno haya pale unapotaka kuingia kwenye kitanda chako kulala. Kwenye dua hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kumbe kuna shari ya nafsi yako. Nafsi yako wewe mwenyewe inazo shari ambazo zinaweza kukuangamiza. Kwa anamfundisha sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi yake. Lakini imepokewa pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba anasema alitufundisha dua, maneno ya kusema. Maneno hayo aliwafundisha waseme hivi: alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, nahmaduhu, tunamsifu yeye, wanastainuhu, na tunataka msaada kwake, wanastaghfiruhu, na tunaomba msamaha kwake, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi zetu. Nafsi zetu zina shari ambayo inaweza kutuangamiza. Wa min sayyiati a'malina, na tunajilinda kutokana na matendo mabaya, yale maovu au mabaya katika matendo yetu. Wanazuoni wakatuorodheshea orodha ndefu sana ya kile kinachoitwa shururu nafsi, shari za nafsi. Angalia yale maneno yanasema: najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu kwanza, alafu ndo na shari ya sheitani. Shari za nafsi miongoni mwa hizo wakasema ni tamaa, kwamba tamaa ipo inayoitwa tamaa nzuri ya kuwa na tamaa ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kuwa na tamaa ya kuwa miongoni mwa waja wema,
hiyo ni miongoni mwa tamaa nzuri. Lakini tamaa ya katika mambo ya kilimwengu, na wakafasiri tamaa ni moyo wako kushikamana na kitu hata kama sababu za sawasawa za kukufanya upate hazipo, lakini moyo wako umelalia huko, uko tayari kufanya chochote, ni katika shari za nafsi. Nyingine wakasema inaitwa hirsu, pupa. Wakafasiri kwamba tamaa na pupa kama vinakaribiana, lakini pupa ni kubwa zaidi ubaya wake kuliko tamaa. Mfano mwepesi wa pupa ni kuwa kama vile umeingia kazini leo, umeajiriwa, lakini baada ya kuingia unataka wewe uwazidi na uwe juu ya waliokuwa pale miaka 20 ndani ya siku mbili. Ni kama vile biashara umeanza leo, lakini wewe unataka uwapite waliokuwa kwenye biashara ile miaka 10 kabla yako, bila ya kujali kwa gharama gani na itakuwaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza shari hii ya nafsi pupa, namna ubaya wake wa hatari ulivyo. Akapigia mfano akasema, madhi bani jaiani fi ghanamin bi afsada laha min hirsi rajuli ala almali wa sharafi lidini. Anasema mbwa mwitu wawili wenye njaa ambao wameachiwa kwenye kundi la mbuzi, uharibifu wanaoufanya ule si, yani haufanani ukubwa wake na uharibifu wa pupa ya mtu anayokuwa nayo kwenye mali na kutaka cheo, uharibifu unaofanyika kwenye dini yake. Haya ni katika shari za nafsi. Ni vizuri kila mmoja wetu kujikagua na kuomba dua hii, a'udhu bika min sharri nafsi, Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu. Nafsi yako yenyewe ina shari, lazima ujilinde mwenyewe kutokana na shari ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao wanatumia dua hii aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujilinda kutokana na shari ya nafsi zetu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، خصوصا منهم امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب، بقيه العشر بشرين بالجنه ونعوذ بك عما يوصف طيب ذوي الاخلاص والصفا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، ذكر الله اكبر، الله يعلم ما تصنعون. اقم الصلاه.